kama inavyoteremsha kio dakika moja tu mheshimiwa. Labda kutoka hapa hivi wamesema wamepeleka the former mziki leader vile wanamuita to wet station ama wamepeleka hatujui, lakini nimesikia wakili wake amesema kama anapeleka huko upande wa Kiambu. Lakini hiyo shida iko hii mambo ya kufanya makusi, hiyo ndio shida kubwa. Yes, dawa dawali na inoro ajaleta huko Veo copia. Veo copia.